Watu wangu, sasa ni mshaba Marekani mara ingine. Sasa tutaongea haraka haraka. Ni topic za why. Ni mshaba Marekani. Na kama uja subscribe YouTube, enda usubscribe. Mshaba Marekani ina dollar sign na Marekani I ikona pound sign. Sasa tutaongea haraka haraka. Kwa nini marriages za Wakenya hazifanyi kazi huku Marekani? Shida namba moja, finances. Bibi anafanya kazi, bwana anafanya kazi. Unajua kukiwa Kenya labda bwana alikuwa na make pesa mingi na bibi ya make pesa mingi. Ukikuja huku kila mtu ni level. Bibi ana make pesa, bwana ana make pesa. Lakini sasa shida moja ni eti bwana akona familia yake Kenya na bibi akona familia yake Kenya. So bwana akipata pesa hata kabla alipe bills za nyumba, anaedaga behind bibi yake, anatumia watu wao wote pesa. Bibi akijua hivyo analeta shida, anamwambia wewe utujali, unapenda kusaidia watu wenyu nyumbani pesa. Hata friji hakuna chakula unaweza nunua, uwezi hata ninunulia handbag, kazi yako ni kusaidia mama yako pesa. Naye bibi anakitengeneza pesa, anaenda behind bwana yake, anasaidia watu wao wote pesa. Sasa lakini si unajua lazima mtu uonyeshane ulikuja America wewe una pesa kwenye. So yeye anasaidia watu wao Kenya. Unajua Kenya watu wana expect kuna mahali pesa huku tunadaga hivi na kiodo tunavuna hivyo tunaweka kwa basket. Juu mtu kimsaidia 10,000 hivi na unampigia unamwambia chukue kalamu mwambie umsaidie. Unadhani si atadhania una kazi unafanya na pesa yako kuna mahali unaenda unapanda mti unaziweka kwa kiodo. So bibi anasaidia watu wao pesa. Bwana naye akijua ulize bibi, bibi analeta shida, usiniambie wewe unasaidiaga mama yako pesa, mimi hizi pesa usiniulize, ni pesa ni mimi natengeneza, nikikwambia hata unipe pesa unipeagi, kwa nini nisisaidi pesa nyumbani, si ni pesa zangu, wewe unapenda kufikia pesa za wanawake, unajua pesa za wanawake mtu afikiagi. Hiyo ni finances. Ingine ya pili ni custody za watoto. Watu wanasubuana na watu wameoana. Sasa marriage wako na shida mingi, watu wanasubuana juu ya marriages, watu wanasubuana sana. Sasa kitu moja ni custody ya watoto. Sasa zingine bwana na bibi wanakosana, ni kwa sababu ya watoto. Juu bwana maybe anaedaga anarudi, ama bwana analewa, ama bwana bibi ana sense, bwana maybe ako na wasichana wengine. Na saa zingine wanaume wanatakaga tu kwenda kwa bar. Wanaume wanapenda tu kwa free, saa zingine anaenda kwa bar anacheka na mamboys huko hivyo. Lakini unajua mama akiwa nyumbani anafikiria bwana yake labda kuna kamsichana anaedaga kuna. Na saa hizo mzee amelewa, hata maybe anacheza pool ama na watch football game, lakini hawaelewi. Sasa watu wakianza kuvurugana, wakianza ma separation na kuita polisi, sasa hizo vitu zinaleta shida. Sasa hiyo ni kitu moja, yani ni mambo na watoto, parental rights hizo. Unajua sasa bibi saa zingine anataka kubaki na watoto, alafu hiyo ni namba ya pili kwa nini marriages haziwaki, ni mambo na parental. Hiyo ingine ni kupimana nguvu. Bibi anapenda kupima bwana yake nguvu, anamleta down, anamwambia kazi yako unafanya housekeeping, unaga ambition, hakuna kitu unataka kwa maisha, hata uwezi nisaidia kuclean kwa nyumba, hata uwezi nisaidia kupika kwa nyumba. Hiyo ni kitu ingine, mabibi wanafeel kama bwana wasaidii kupika kwa nyumba, mpaka unapata kuna wengine wale marriage maybe zinawak ni wale mabwana mpaka mnaosha sufuria. Endeleeni kuosha sufuria ndio marriage wak. Juu utafanya nini na wengine? Sasa hata nikirudia mambo ya watoto, ni saa zingine unajua ma schedule mabwana wengine wana alienate, wanasema mimi sitatekea watoto, bibi ndiye ana make sure watoto wameenda shule, watoto wameangaliwa vizuri, babysitting. Mabwana wengine watakagi ku babysit, so saa zote bibi ndio anaachiwa hiyo kazi, na hiyo huleta conflict sana mambo na babysitting. Ile ingine ni hizi makazi za madabo. Makazi za madabo na kuambia zimeharibu marriages mingi. Ni kwa sababu ile time bwana anataka kuspend kazi na bibi anamwambia naenda 16 hours, naenda 24 hours. Hakuna time ya marriage mpaka ukienda kanisa. Sade, unaenda kanisa ile unajua Kenya tunaendaga kanisa 3 hours 4 hours afu mnaenda nyumbani. Kenya unaedaga kanisa 3-4 hours. By the time hiyo 1 hour inaisha, kila mtu
kanisa nusu imeenda. Oh, watu wanasema lazima naenda madabo, madabo, atijua mabills. Kwani hii maisha mlikuja kuenjoy America saa zote mabills, mabills, watu wanateta mabills, mabills. Simu tafute kazi mujiadike muache saa zote kucomplain bills. Juu hata ukipata Mkenya saa zote mabills, mabills. Ni kama hakunaga kitu kingine mtu anaweza kuambia positive. Eh? Hizi ni mabills, huyu huyu bill anaitwa ni nani? Ama huyu bill, huyu bill die die wasichana wana shida nursing home wakimwana cheat na yeye. So hiyo mambo ingine kufanya kazi kwa nursing home inafanya marriages work. Zisi work juu bibi anaenda nursing home kuna mtu. Imagine bibi anaenda nursing home ana shida na mtu mwingine 8 hours ama 16 hours ana shida na kijana mwingine. Na we na ye, na wewe wewe akikuja nyumbani maybe mnakuaga huko 6 hours at most. So unaelewa ni nani ata build attachment sana. Si ata build attachment kwa ule kijana wanaona naganae kazi. Eh? So ata kirudi nyumbani anakufanyia madharau madharau. Hmm? Na sasa kitu kingine nasingo mnaelewa venye watu ufanya huko mnatekea watu wazee. Sasa bibi atawakaa 16 hours anatekea watu juu ya pesa. Na kirudi nyumbani ata bwana hawezi pika. Hawezi pikia bwana. Anapigiaga bwana anamwambia baba nani? Si upitie hapo kwa meki ununue kanyama alafu unaweza jaribu kuprepare hapo upike nyama. Nyika teni kupikia mabwana zenyu ndio kwa maana marriage hazifanyi kazi. Eh? Kwani mjaisikia ile jia kwenda roho ya mwanaume ni unampikia chakula? Eh? Amutaki kupikia wanaume ndio kwa maana marriages haziwaki. Juu mwanaume anashindwa huo. Mimi nilioa, mimi nalipaga mabills na bado anataka nipike. Munataka mabwana saa zote wakuwa wa na korofishana huko na masufuria mpaka wengine mnafanya mabwana waoshe wa masufuria. So bwana anaona gata nikienda nyumbani nini anaela si apitie McDonald kule afu akifika nyumbani aseme ameshiba. Na mabibi wengine mkirudi nyumbani attitude. Ama attitude za kazi. Kazi mnaitoa nursing home mnaleta nyumbani. Eh? Munataka kuletea mabwana hizo attitude za nursing home. Ndiko maana marriage zenyu haziwaki na mnajiuliza kwa nini ati wanaume wa Kenya hapa wataki kuwa responsible kazi yao ni kulewa. Mtu atakosaje kulewa kama bibi ni aina hiyo? Kama unaenda nyumbani hata hukuna chakula. So hiyo ni kitu kingine. Hizo madabo zinaharibu marriages kabisa. Hamuna time. Hamuna time ya kupikia mabwana zenyu. Hauna hata time kujua bwana yako socks zimeenda wapi. Bwana yako wengine wanajifanyia laundry. Sasa okay sasa si uolewe basi na huyo bills. Huyo bills mnachidaga mkitafuta siwede ya kuoe. Niyo kitu kingine. Watu watabaki single huko juu mnakataa kuadopt maisha mwelewe venye mtafanya kazi ndio mnapata time mingi ya kuspend na family zenu. Ndio kwa maana marriages zinakataa kuwa. Mnaletana chini. Hmm? Nao mabwana saa zote, eh? Saa zote wanalewa sana. Hiyo na topic tulishaongea. Hiyo tu hiyo ni catalyst nyingine. Juu naelewa the moment unalewa bibi anafikiria maybe uko na wasichana wengine huko. Eh? Hiyo pia inaleta shida. Eh? Juu saa zote anaambiwa na mabesti wake huyu bwana yako ni kulewa ulewa. Si umuache. Na mnaelewa wanawake huyu influencer. Na sijui ni kwa nini wanawake ni enemies to themselves. Juu nyinyi sana sana wanawake wenye wameharibu marriages za Kenya sana sana by the way zinaharibiwa na marafiki wa bibi. Ni kwa sababu angalia hivi bibi yako maybe umemnunulia ka flat screen ka TV hivi na tuviti mna bado ni ile time mnaanzia huko America mjaendelea sana. Wacha aende kwa rafiki yake apate ile TV imejaza wall mpaka unashindwa. Kwani hao watu wanashindaga wakiona TV? Juu TV imejaza wall. Na zile viti ni kama kitanda, viti kubwa, zile elo zimezunguka nyumba mzima. Carpet inanuka ni kama mupya. Jikoni anaenda anaona ile friji kubwa. Unadhani huyu bibi yako akirudi kwako, hiyo siku tarara atakwambia, "Ona ka TV kadogo hata mtu aonagi mtu akiwa full, unaona mtu nusu, tu viti sijui tunakaaje, lazima mnasukumiana hata wageni, mimi hata siwezi invite wageni, ona hata hii friji hata iwezi toshea chakula za mwezi moja, unafaa ununue." Sasa bwana anawekagwa pressure juu bibi alienda kwa mtu mwingine akaona hizo vitu. Na yeye anakuja na kuweka pressure lazima mununulie hizo vitu. So hii pressure ama bills, pressure ya bibi kumweka kumwambia nunue vitu as it makes sense, pressure ya bibi sijui kumwambia nini. Mabwana ndio kwa maana wanalewa. So mimi za zingine hata si blame higi mabwana ni ile pressure wanawekwa. Hmm? Kitu kingine inakoseshana marriage ni wazazi. Wazazi either wa mama ama wa baba. Mzazi wa baba akikuja huku bibi ya mpedi.
bibi watapigana. Saa zingine kuna conflict, inaweza kuwa bibi apendi mama ya bwana, ama mama ya bwana akikuja nadhani nyumba ya bibi ni yake. So unaona huko kuna conflict. Lakini mama ya bibi akikuja kuishi na bibi hakunaga conflict. Unaelewa? Bwana hawezi sema anything kuhusu mama ya bibi, ama atacho huko peke yake nyumbani. Hiyo pia inaleta conflict. So lazima mnaelewa, mnajipanga, mnajua wazazi tutawaleta huku waishi ama watatuletea conflict. Hiyo ni conflict. Mambo mingi zinaleta conflict za marriages, lakini hizi ni vitu tutadiscuss. Tutaongea hizi topic zote tutaongea ni mara nyingine. Ni mshaba Marekani, na kudos kwa wale mmefanya marriage zenyu ziwak. Si ati ni zote zinaleta shida, lakini nyingine hata ukiona watu wanapigana wanapeana smile. Tunajua kwa America watu kuna ile plastic smile, ile wazungu wanapeaga mtu wanakusmile ya gaivu alafu wanaweka huku chini. Hiyo usiamini, kuna watu wameadopt hiyo smile ukidhani ati marriage ziko happy. Yazi wako uko ukiingia kwa nyumba watu pigana na masufuria huko, unashidagwa bwana ni nini ana mabraka ya nakudaga ya titi yo aliaguka da huko. Oh, watu wanakorofishana na masufuria. Nyumba nyingine za Kenya zinawaka moto huko ndani. Na uwezi jua? Huh? Uwezi jua jukio na watu pale wameinua mikono kanisani, lakini ukirudi kwa manyumba yao ni moto. Tutaongea sana, ni mshaba Marekani.